Hello, assalamu alaikum. Welcome back to my YouTube channel. Let's prepare breakfast. Hiyo ndio chai napika, napika chai. Jamani, chai yangu ya maziwa nzito nzito, rigirigi. Waionaje jamani chai yangu, chai ya maziwa ya ng'ombe. Wewe, majani kwa mbali, sitaki majani mengi maana majani sijakaniumisha kichwa. Chai yangu ndio hiyo inachemka pole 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 pole, sina haraka, mwenye dogo dogo na ikoroga ive kindaki ndaki. Haya, sasa mimi ndio huyo, nikamwacha leo nipike mayai na mkate nile breakfast yangu. Wewe, haya, nikapiga mayai yangu, nikabandika chuma changu, mayai nikayapiga vizuri, mafuta yakapata moto. Haya, nikaanza kuweka mayai yangu hapo, nikahakikisha mayai yote nimeamimina. Actually nilipiga mayai mawili. Haya, yai ndio ile linaendelea kuiva. Jamani, mnaonaje yai langu? Rigirigi jamani, rigirigi. Plain egg, hiyo inaitwa plain egg jamani, haijaungua, iko fresh, iko smart, iko beautiful, inavutia jamani. Jamani, leo nala heavy breakfast, heavy heavy beautiful breakfast. Haya, nikasema jamani, sipitwe, wacha nipashe mkate wangu. Jamani, mkate wangu ndo huu, kama mnavyoona naanza kupasha pasha hapo, na pasha uwe brownie, ndo nikila uwe soft soft. Jamani, haya, mkate wangu ndo huu umesha pashiko. Wowe, haya, amawacha nitie chai yangu ya maziwa. Chai yangu ya maziwa ndo hii, rigirigi. Ha, bye.